Juni 2 mwaka 2025 majira ya saa 7 kamili kwa saa za kule Istanbul, Uturuki, yalianza rasmi mazungumzo ya awamu ya pili kati ya wajumbe kutoka Urusi pamoja na wajumbe kutoka Ukraine ambao walikuwa wanajadili namna gani ya kumaliza mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi ambao kwa sasa umedumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Sasa baada ya mazungumzo hayo ambayo yamedumu kwa takribani masaa matatu mpaka manne, ni kwamba serikali ya Urusi imetoa taarifa juu ya kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa na mapendekezo ambayo yametolewa, ambapo kupitia kwa mkuu wa msafara kutoka Urusi ambaye ndiye anayeongoza wajumbe wa Urusi katika eneo hilo, anayefahamika kama Bwana Medianski, amezungumza juu ya yale ambayo wamekubaliana hii leo. Na pamoja na mambo mengine, jambo pekee ambalo tumekuwa tukilifanya sisi ni kuhakikisha tunawaletea hizo taarifa katika lugha ya Kiswahili rafiki kabisa, ambapo Vladimir Medianski amezungumza na waandishi wa habari ambapo ameeleza maneno haya yafuatayo, na mimi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Anasema, tumependekeza usitishaji wa mapigano wa siku 2 hadi 3 katika maeneo maalum ya mstari wa mbele. Hili litashughulikiwa sasa na wataalamu wetu wa kijeshi kwa kushirikiana na wale wa Ukraini. Sababu ya hatua hii ya usitishaji wa muda mfupi katika maeneo haya ikiwa ni pamoja na kuzimwa kwa matumizi ya drone na kutoa nafasi kwa makamanda kukusanya miili ya wapiganaji wao waliouawa. Kwa sasa hali ni ya joto kali sana. Mazingira katika eneo la Kijivu, eneo ambalo halijadhibitiwa kikamilifu, ni ya kutisha kiafya na kuna hatari kubwa ya milipuko ya magonjwa. Hivyo basi, tunataka kuunda mazingira yatakayowezesha hilo, hasa kwa kuzingatia kuwa jeshi la Urusi linaendelea kusonga mbele, na hivyo idadi ya miili ya wanajeshi wao katika eneo hilo la Kijivu ni kubwa zaidi. Kwa upande mmoja, tunakabidhi kwa Ukraini miili 6,000 ya wanajeshi wao waliouawa ambayo imehifadhiwa kwa hali katika maeneo ya ubaridi na salama. Tumekuwa tukihifadhi, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuitambua. Tumeendesha vipimo vya DNA, tumejua waliokuwa nani na tumepanga usafirishaji wao kwa njia ya kipekee kwa utaratibu maalum. Wiki ijayo tutawapa Ukraini miili hiyo ili waweze kuizika kwa heshima ya kibinadamu. Tunazungumzia pia kuhusiana na makumi ya watoto. Hawa ni watoto ambao hawajatekwa nyara na mtu yeyote. Hakuna hata mtoto mmoja aliyetekwa. Kuna watoto waliookolewa na wanajeshi wetu kwa gharama ya maisha yao wenyewe na kwa kuweka maisha yao hatarini, waliotolewa kutoka katika maeneo ya mapigano na kuhamishwa hadi mahali salama. Sasa tutawatafuta wazazi wao ili waweze kurudi katika maeneo yao ambayo ni maeneo rasmi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Medianski, ambaye huyu ni kiongozi wa msafara kutoka pale nchini Urusi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba pande zote mbili kati ya Ukraine pamoja na Urusi wamekubaliana kwamba sasa watarejesha baadhi ya miili ya wapiganaji ambao wamefariki dunia katika eneo la mapambano, na pande zote mbili wamekubali kubadilishana wafungwa, wagonjwa na waliopata majeraha makubwa pamoja na wapiganaji walio chini ya umri wa miaka 25. Na tume ya pamoja imetajwa kwamba itaundwa ili kusimamia mchakato wa kukabidhiana wafungwa waliopata majeraha makubwa, ikiwa ni hatua ya kuondoa vikwazo vya kisiasa katika mchakato huo kama sehemu ya hatua za kujenga imani kwa misingi ya kibinadamu. Medianski anasema Moscow imependekeza usitishaji maalum wa mapigano kwa muda mfupi wa muda wa siku 2 hadi siku 3 katika baadhi ya maeneo ya mstari wa mbele. Kwa hiyo pande zote mbili zimekubaliana, na kwa mujibu wa Kiev ni kwamba Kiev imewasilisha orodha ya watoto 339 ambao inadai waliguswa na mzozo huo, akisema wamewarudisha watoto hao pale wazazi wao au walezi wao halali watakapokuwa wamepatikana, akisisitiza kwamba juhudi za Urusi kuunganisha tena na familia zao ambazo zimetenganishwa basi zinaendelea. Na amesema mazungumzo hayo ambayo yamedumu kwa muda wa zaidi ya saa moja yalifanyika kwa lugha ya Kirusi pekee.
Na mkutano huo wa Istanbul uliashiria duru ya pili ya majadiliano ambayo yaliendelewa na Uturuki tangu kuanza kwa mchakato mpya wa kidiplomasia mapema mwaka huu. Na mazungumzo haya yamefanyika ikiwa ni siku chache zimepita tangu yale mazungumzo kati ya Urusi pamoja na Ukraini yafanyike. Ilikuwa ni Mei 16 mwaka 2025. Na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia vizuri sana juu ya ripoti ambazo tunazitoa, mtakumbuka pamoja na mambo mengine matakwa ya Ukraine katika mazungumzo yale ambayo yalikuwa yametajwa, ilikuwa ni Ukraine wao walisema kwanza hawatotambua lugha ya Kirusi katika maeneo hayo. Sasa kiko wapi? Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa wa Ukraine wenyewe wameanza kujadili na Urusi katika lugha ya Kirusi, ijapokuwa walisema wao hawatakitambua Kirusi kama lugha ambayo itatumika katika mazungumzo hayo. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea by then katika hilo eneo la special military operation kati ya Urusi, lakini mjadala ambao umeendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa kuweka nukta katika ripoti hizo ambazo zinaendelea kutoka hapo katika eneo la mazungumzo ni kwamba tumeona Urusi sasa rasmi wamekabidhi pendekezo la amani kwa Ukraini, ambapo Urusi wamependekeza usitishaji mapigano kwa muda katika baadhi ya maeneo. Urusi leo tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 wamekabidhi pendekezo la amani kwa Ukraini, ambapo pamoja na mambo mengine tumeona Median Sky amesema pendekezo la Urusi limegawanywa katika sehemu mbili. Moja inaelezea hatua za kuelekea usitishaji kamili wa mapigano na nyingine inalenga kufikia amani ya kudumu. Waraka huu ni wa kina na unajumuisha hali mbalimbali za kufanikisha malengo, amezungumza Median Sky akisema Ukraine wamepokea kwa mikono miwili mpango huo. Moscow imepatia Ukraine pendekezo la usitishaji mapigano wa muda wa siku 2 hadi 3, na pendekezo hilo limeelekezwa kuwa ni usitishaji maalum wa mapigano ambao unalenga kutoa fursa kwa makamanda wa pande zote kukusanya mili ya wapiganaji ambao wamepoteza maisha. Na Ukraine pia imethibitisha kuwa kuwepo makubaliano ya usitishaji mdogo wa mapigano katika maeneo maalum ili kuwezesha shughuli za urejeshaji mili, ikaongeza kuwa inajiandaa kuwasilisha pendekezo pana zaidi la kuhalalisha vipindi kama hivyo. Na pande zote mbili kama nilivyosema sasa zimekubaliana kwamba wamekubali kusitisha hayo mapigano kama sehemu ya kufikia meza ya mazungumzo au kufikia makubaliano katika maeneo hayo ambayo yamesigana kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, na tunaona mapigano bado yanaendelea. Tunaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua ni namna gani ambavyo Ukraine, na tutakuja kuletea hapa miongoni mwa mambo mengine ambayo yapo kwenye hiyo memorandum of understanding, makubaliano kati ya Urusi pamoja na hiyo Ukraine. Na baada ya hapo tukiwa tumeshapata yote kwa jumla wake, basi itakuwa ni rahisi zaidi nyie ndugu zetu kuweza kuyapata kadri ambavyo tunayapokea. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.